Personally, I, the Kenya's youngest sponsor, I won't accept anyone to disrespect my name, to give false information about me, to lie before millions of Kenyans whom I honestly know that I've built a brand. Ini brand ni majenga nikiwa Kenyan Prince with nobody's support. Buy a brand new Mercedes-Benz GLE 400D to prove that young boys in town got no money. I don't care the process I'll use to get it, but I need a 400D, not a 350D, you need with a 400D with AMG spec. Listen, with AMG spec, not AMG line. Let me stay bold and clear with this, with AMG spec, not AMG line. I'm building my mansion in Ruiru na Spigangi Kelele. My friends, no. Nitawapeleka occasion, nitawapeleka huko niwaonyeshe. Maneno ya kutuambia tu whatever you want to compare me to anyone. Nobody. Nobody. Those people who join my life trading sessions, they know what I can do in a day. Sawa? Mimi wacha atikujenga nyumba moja. Najengea nyanyangu home. Kwenda huko una pesa. Pesa sina lakini, I'm buying a brand new 400D. So I hope I'm bold and clear about this. And get this clear. I should not be compared to no small boy in town. Nobody. Nobody. Nye mjuangi mnasema nini nye. Nye mjuangi mnasema nini. Aya, mimi nishawaambia. Guys, I hope I'm clear. So, mia mwezi anza kudanganya that you taught me Forex. How can you lie to people that you... Do you understand even what is Forex? Do you know what is Forex? What do you know about Forex? You go out there to lie to people that you taught me Forex. You cannot... You cannot lie to me, to people that you taught me Forex in the name of you want to grow your brand using my name. You cannot do that. Where's the fine? Manasema ni. Mimi, I don't have a robot on my followers list. These are organic followers following me. Kwa hii vita bado mjue, nataka ni prove ni kiu. Hii vita mwenye ta win, nataka mwane the weight. I'm still 21 years old. I'm turning 22 on 2nd of November. So nataka feel the weight. Nataka feel the weight. Na tunue masimu tafadhali. Tuwache kutumia mamlika mwizi. Let's buy mobile phones. Buy range sport. That is what I'm thinking of. Juu kupata 400D ni Kenya ni ngumu. Naona nichukue sport. Juu sasa tuwezi anza kukompea GLE na sport. That is what I'm thinking. Tawambia. So, kwa hii vita, pia mjue mimi bado. Atisini titia. Ata mjue difference ya TT na TTRS. Yo ni S-line bana. Hiyo ni S-line. TTRS ikuwa njivu. Kweni wajanja. Nwa gari kubwa. Pia mkumbuke. Mimi ni mtu jituma sana. Mnaona saini sangapi? It's 8 PM in the evening. Saini nikona mkutano. Nikona mkutano towards my electoral journey. Or let me call it here. Towards my electoral journey. I'm aspiring to become the member of parliament. Stare constituency 2027. So niko mkutano sai. So msijali, so mimi mtu jituma sana by the way. Mimi mtu jituma sana. Amwezi ya lewa. So I don't know that these guys are here. No Range Rover Sport. Hi. Bentley hapana. Bentley siwezi fika bei. Let me tell you something. I cannot exaggerate what I can't afford. Mimi siwezi exaggerate kitu siwezani. Nasema aje? Aya, harakisha. Msiniwa na hivi. Ani wabunge wenu wananiita mkubwa. Usitoke. Ani wabunge wenu. Mimi naweza wapea loan mbaya sana. Napenda kujichocha. Kristo, uzuri. Silalangi nja. Sikulangi kwenu. Wao nijui bana. Mimi ni heavyweight. You cannot. We will not be compared. Mimi siishi juu apartment. Mimi siishingi juu ya gorofa by the way. Siishi rental bado Nairobi. Who's this? TX nilisema nitanua tu ya. Need to do research about. Mimi. Nini mtu unaeka madem kama 30 Nairobi. 30. Yani I have 30 girlfriends. I pay rent. I take care of them. I even give them money to go for clubbing. Siwapeleki hata out. Hata jinangu wa mwezi compare na watu. Ati jinangu na compare. Atuwe madem 30. I'm being for real nagrid. Mini kuna madem kama 30 nimeeka. 30. Na si ati ati nisiri. Mwenye ataki ya hende. Na baitha mjue difference ya Audi TTRS
na Audi TTS line. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya Audi TTRS na kuna na Audi TTS line. S line tronic bana ndio mnaita RS. Mko na jokes. Anyway, let's just wait and meet on actions. Eh? Guys, enyewe nilikuwa na project zenye nilikuwa na push na ni ngumu na zinanisumbua. Mie mpesa transaction limit yangu daily ushanga saa 8. To prove who is an heavyweight who got money, we will prove it.